Hii story inanzia mnamo tarehe 800 and something BC ago, before my dinosaur ziamue, ai wanadamu wamekuja sana. Even though to survive now, once it's right. Unajua Joseph? Hiyo ni story ya siku nyingine, lakini Joseph alikujanga Egypt, akasolve issue ya food. Time kulikuwa na ukame, places mob, but as Egypt solo, places mob sana. So by the time Egypt ndo iko na solution ya food, na Joseph ndo amepatia solution, bana alikuwa as powerful as the Pharaoh bana. So alileta mabesti zake. So unajua kimeki tunaleta hood, my homies wote, kila mtu kujeni Egypt, kuna food bana. Wakakamu wote, pap. Sasa wamekaa miaka na mikaka. Wamezaana. Waisraeli wameanza kuwa wengi Egypt. Hey, mpaka imefikia farao fulani mwenye. Hata ajui Joseph ni nani, ni kitambo. Miaka kenda na kenda. Lakini anangalia hizo wana Israeli anasema, ae! Asa wanakuja sana. Ase wanajaja. Na asa wakona nguvu. Na asa wakona umoja fulani. Haiwezekani. Ase lazima tuwa. Tuwa unaona vile candle unazimanga, lazima tufanye hivyo. Lakini kuna issue. Mimi kama Farao sitaki watu wajue vile story inaenda. Sitaki wajue hiyo mpango iko. Unaona? Nataka tuifanye covert. Unajua mnajiwanga yenyewe ilipigwa na news. Acha niwachapie vile kulienda underground. Unaona? Tuifanye covert. The first wave yenye alijaribu nayo, aliambia hao maidens wa kusaidia wa mama kuzaa, aliwaambia fanyeni hivi: mtu wa Israeli akikuita atikuje unisaidie, bibi yangu anataka kuzaa, kuja umsaidie, anytime unaitwa uende, fanya hivi, umtoi, malizia hapo hapo, fanyeni tu kitu, sema kitu ilifanyika bana, mama pole sana, tumempoteza. Pole sana. Chini ya maji. Watu wasijue. Sindio? Ishieni. Wakasema sawa, tutajaribu. Wakaishia. Kuishia, hakuna kitu kama hiyo na happen. Farao tuona watu waendelea kuzana. Shangaa, form ni gani? Akawaita, kujeni hapa. Tulikuwa tumeagree ni aje. Wakasema Farao, hiyo story ni noma. Kwa nini? Hawa watu, mungu wao, si hivi, unaona. Tunafikirianga bana kumaliza mtu wetu, nasema, bana. Watu hizi story tumesikia. Unajua wamadhi wangelesha nanga. Unasikia? Jana alikuwa mumia mguu, leo amepona. Ni ule mungu wangu. Nasema hata kama mimi ni mtu wa Egypt na tuko na mungu wetu, ule wa wale pia si mchezo. Unaona? So akasema bana, tunaogopa guu. Watu yetu tunaogopa sana kuwamaliza. Akasema, sawa. Wave 2. Fanyeni hivi. Hiyo time wanazaa. Siyo time ndo ako week nini. Chukue mtoto, umlete. Mlete, sisi tutajua cha kufanya. Mbeleke tu kwa post, flani, barak, flani, hivi, tunajua cha kufanya. Okay, sawa, wacha tutajaribu, sawa. Ameenda. Kidogo, Farao na kaivi, anashangaa bana. Watu wanaendelea kuzaana. Kwani hii form, history, haifanyiki? Kujeni, form. Farao. Saa zingine bana, wanatuita atikuje utusaidie. By the time tunafika hapo, Asha funga mtoto, asha enda kwa soko. Bana watu wako na nguvu ingine, hata sijui natoka wapi. Uwezi wanyanganya watoto. Uwezi. Farao kajama, kasema sasa. Kama Thanos, I will have to do this myself. Na kama watu wenye wanaharibu, wana abuse office, natumia zile nguvu niko nazo, tumalizani na story. So kamwe, plan ni nini? Kuiweka in law. Watoto wote vijana, ukipatikana unarushwa ndani ya Nile, ukipatikana umezaliwa wewe na wewe ni kijana, bahati mbaya umezaliwa kijana hivi, chua Nile, wewe kwa maji, ndo tunakutana na wewe. Bana masoja wamechangamka, masoja ndio wameingia kwa ground, wameenda wameokota watu hivi. Kwa Nile, ni kunoma. Ai! Kuna madam anaitwa
Miriam. Miriam amepata mtoto mzuri kijana. Alipata mtoto msichana. Alipata kijana, akasema, yani Mungu unanibariki na kijana hii time, mbona, why? Tutajua jibu baadaye. Tutajua jibu, tulia tu. Akaamua ni aje, umtu siwezi mmaliza. Nimemwangalia hivi nikasema, hapana, haiwezekani. Huu siwezi mmaliza, ndafanya nini? Ndamficha. Lakini, ama soja ni wa, hey, bana, nika kanjo bwana. Wanachimbua kila mahali, ni noma. Wiki ya kwanza, wiki ya pili, ya tatu, eish. Ni noma, mtu isi zendelea kumficha. Watampata, iweje. Hakamua ni aje. Namfunga tu vizuri. Kwa kabasket, ni make sure iko waterproof. Ni make sure itamsumbua. Ni muangalia tu ni make sure kuna joto, nimemfunika na mablanketi zenye tulitoka nazo Kanani. Nimfunike Kanani, we. Bado tujaenda Kanani bwana. Tuko promise land tayari. Unajua tunaishi kwa imani haina haja. Tulia. Tuko hiji bado tujatoka lakini tuko karibu kutoka tulia. Nitamfunika tu na blanketi. Nimweke kwa Nile. Hiyo Nile ndo ukishamweka ako safe hata patikana na mtu kwa sababu huko ndo wanatupa hata waangalii. Wacha nimweke huko. Huko kwingine kuote akipatikana. Ayayayaya, iwezekani. Mungu ni nani? Munajua River Nile? River Nile inanzia Lake Victoria. Unajua kuna watu wanadhani juu Afrika iko hivi. Maji inamwagika kutoka huko juu ikikuja hivi chini. Hapana? Maji inapanda. Na since River Nile by the time unafika Egypt kume ni desert a lot of the area. Yote, kaa yote. Ni River Nile tu hivi. Ndo kuna maji. Hadi saizi. Watu wanaishi kwa maji hivi. Kwa sababu maji... Maji huko ndo Gorodo. Okay, pia Gorodo ni Gorodo, unajua siku hizi. Lakini maji huko. Ayayayayayaya. So, everybody, hadi wale wenye walikuwa mabazu na kina nini, the best place unezaishi karibu sana ni Nile. Naona. Na Farao alikuwa amejitafuta ile place yenye Nile imetulia. Ile place yenye Nile haifanyi hivi. Si ile place Nile iko na makrokodayo. Hapana. Ile nyana ingianga hivi, akijisikia ni kujibumbuaje, anajibumbuaje bila kujisumbua. Akisikia ni kuogelea, anaogelea. Akisikia ni nini, anafanya kenye anataka. Nile ilikuwa very important. Naona? So by the time mtu yeye anako kwa Nile, na hiyo basket, huyu sasa hajatupwa ati, apotelea. Ana float, chua. Ana float. Sistake akasema, ai, Acha nifuate tu nione mtu anaenda wapi. Acha tu nifuate nione anaenda wapi. Amefloat rua. Mtu yo Farao kuna huko mbele. Anafanya nini? Anaogelea na kuogelea huko pia ndio kuoga kwao. Na ukiogelea na kuoga, watu wamejaa hapo maservants wako pale. Ai, wana make sure bana wewe unaogelea bila kusumbuliwa. Na kama unataka usaidizi, wewe acha bwana. Wewe wacha. So, ako pale anaogelea naangalia hivyo nao. Kuna kabasket kanakuja. Form ni gani? Kuchukua hivyo, ameibeba, amepeleka pale mbele. Amejifunika katawe, lama kenyo anajifunikanga huko ni saizo. Ni saizo. Amejifunika. Kufika kwa amefungua kwa wa. Nikatoi. Umuto ya kamuangalia tu hivi na mtuwefarawa kamuangalia hivi ya kasema waa, unawa vile mademo anakuanga na roo, yani ya kengalia katu hivi ya nasema akasema na nivo, kuisha. Nivo, akasema mtu ya pana. Ndiyo naona hizi blanketi za wana wa Israeli, ndiyo wanaona. Lakini, mtu ya pana. Mtu hii. Aendi mahali. Uyu. Aendi mahali. Uyu ya pana. Unamlinda. Nani ya mwona yo story? Sister ya Musa. Akupale tuwa meangalivi, akasema. Wacha njitokeza nisikio form. Kibia pale akamambia. Niaje. Nasikia unatafuta mtu wa kuchunga mto hii. Najua mtu. Naweza kuletea? Akaniambia, niletee kama unajua mtu. Niletee tafadhali. Miriam amefanya nini? Amekimbia, ameita mamake. Kuja. Kuna job. Undai job, kuna job. Anambia bana wewe, unaniongelea stories za job saizi na unajua brother wako akiniambia. Mam, kuna job. Kwa palace ya Farao
kuja, kuna job, kuja unaitwa. Aya, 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 aya. Kasema sawa. Ametokea baka kwa palace. Ni nini? Mtoi wa farao. Amemwambia, nataka nikupatie kazi, eh. Uchukue huyu mtoto. Umchunge. Umchunge akifika miaka ya kuchomoka kutoka wewe kuko. Yaani akifika 18 hivi tu miaka ya kanjo na kukutana na Mariamu kukutana naye huko nje. Unaachana naye, unanipatia. Juni wangu, nataka nikulipe vizuri, umchunge. Ukisha mchunga hivi, afike hiyo miaka yake. Unamleta. Huyo si Mungu. Huyo si Mungu. Yani time enye life ni kitu watu wamekataa isikuje kabisa. Unapatiwa overabundance, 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 yani ya kukulinda, ya yani kuku direct definitely commission yako, because hiyo ilisaidia Moses kuweza kubringiwa up na zile principles za wa Israeli, zile principles za God, ndo akieza hata kutokea time anaingia kwa palace kulearn about administration ya Egypt. Akisema, let my people go. Ah, unyoya, unyoya, unyoya. Tukutane, tukutane, tukitoka, tukutane Exodus, tukitoka buwana. Ah, we bado kwa hapa, he's a Buddha. Ah, we wacha. Even though we just survive now, once it's right.